Loyola.
hewa kila kitu katika Kristo. Tutazame upya hewa kila kitu katika Kristo. Kama mtakatifu Inyasi wa Loyola, akaruhusu Mungu awe mwalimu wake, ndipo akaona vitu vyote vimeumbwa upya, vitu vimeumbwa upya, naye Kristo rafikie akapata faraja ya roho wa kweli. Nasi tumeitwa uhai ulio kamili, tumuone yeye ambaye atupenda kikamilifu. Katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, tumuone yeye maana yuko nasi. Katika safari zetu, katika maongezi yetu, katika vyama wetu, kwenye mikutano yetu, tumuone yeye maana yuko nasi. Safari zetu,